Christu. Christu. Tumaini letu. Christu. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote mengi anayotujalia. Na tunamshukuru kwa kuwa ametuwezesha kukutanika mchana huu. Siku hii tunapozindua rasmi chama cha wanafunzi waliopita hapa Usariva kama wa seminari, ambao wengine ni walei, wengine ni mapadri. Kwa hivyo wamekutanika leo kumshukuru Mungu, kumrudishia sifa na kuanza tena ule umoja wao kama jumuiya ya kwanza ya Wakristo. Hivyo napenda kuchukua nafasi hii kualika kwa namna ya pekee kushirikiana nao ili Mwenyezi Mungu aweze kuibariki nia hiyo. Na bila kuchukua muda mwingi, naomba nimkaribishe Baba Provincial aweze kumwalika Mhashamu Baba Askofu atuendeshe ibada yetu ya misa. Asante. Mhashamu Baba Askofu, Mhashamu Shao Askofu wa Jimbo la Katoliki la Zanzibar na mwanashirika mwenzetu, Waheshimiwa Padri Ringi, rekta wa hapa seminari, Waheshimiwa mapadri wenzangu wa Spiritans mnaofanya hapa na wengine mnaofanya Seminary Alumni mmekutanika hapa, Waheshimiwa ndugu zetu wale ambao mlipita hapa USA kama sisi, hata mimi nasimama hapa nilipita hapa, wale wanafunzi wetu hapa USA na masista na wageni wengine waliofika, tumsifu Yesu Kristo. Basi nichukue nafasi hii awali yote kumshukuru sana Baba Askofu kwa kukubali kuvuka bahari ile kuja ode wewe mpaka hapa, kuacha majukumu mengi ambayo anayo kule jimboni na vile vile katika baraza la maaskofu. Kwa kweli ni tunajisikia tumethaminiwa sana Baba Askofu kwa kukubali kuja kuwa nasi mchana huu, na vile vile kusema kwamba unathamini sana nia ya wenzetu au nia yetu ya kwanza huu muungano wa wanafunzi waliopitia hapa USA zamani au USA Seminary Alumni. Kwa hivyo tunashukuru sana na hata sana Baba Askofu kwa uwepo wako. Na kwa hivyo naomba nikukaribishe uanze ibada yetu. Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amen. Amani iwe nani. Iwe rohoni. Ndugu zangu wapenzi, karibuni katika meza ya Bwana. Yale ambaye yalikuwa yazungumzwe kabla ya ibada hii yalishazungumzwa. Napenda niwakaribishe nyote wanafunzi wetu, wa seminaristi wetu, na ndugu zangu wapita USA, mliofanya kumbukumbu yenu muirudie tena yale mazuri, mrudie tena yale mazuri mlioishi na kuyaona. Napenda niadhimishe ibada hii pamoja nanyi kuwashukuru kwa moyo wenu wa shukrani. Wanasema anayepata shukrani ni mnyenyekevu. Anayetoa shukrani ni mtu wa kumbukumbu. Anayetoa shukrani anaomba baraka zaidi. Naona umoja wenu wa wale wapita Usariva ni shukrani. Na anayetoa shukrani anatafuta neema na baraka za Mungu. Namuomba Mungu Mwenyezi aliyetoa mang'amuzi haya na imani hii katika ibada hii, aendelee kuwazidishia imani hiyo, baraka hiyo na upendo huo. Karibuni sana tujiunge na Kristo wa Ekaristi, aendelee kutuangazia na kutuonyesha yale mengi anayependa tufahamu kutoka kwake. Leo tunaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Paulo mtume, aliyeongoka kutoka katika maisha maovu ya kuteza kanisa, na leo ni mtakatifu na mtume katika kanisa la Mungu. Oh,
katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Paulo aliwaambia makutano, mimi ni mtu wa Kiyahudi, nalizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, ila nililelewa katika mji huu, miguuni pa Gamalieli. Nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi, nikawa mtu wa jitihadi kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo leo hivi. Neno la Bwana. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Sura ya 16 aya ya 15 hadi ya 18. Yesu alionekana na wale 11 akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Neno la Mungu. Sifa kwako, Kristo. Fursa hii kutafakari hili neno la Mungu tulilosikiliza wote mchana huu. Leo tunaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Paulo aliongoka kutoka upagani au kutoka katika dini yake na imani yake ya kuteza kanisa na kuwa kweli mtume shujaa katika kueneza neno la Mungu. Huyu Mtakatifu Paulo, ndugu zangu, alikuwa anaitwa Sauli kabla ya uongovu wake. Tumesikia alikuwa safarini kwenda Dameski kwenda kuwalete wale ambao tayari walishamwamini Kristo katika kanisa na kwenye kanisa awatese na wateswe. Akiwa njiani basi ndio akapata mwanga, akaanguka, tumesikia maanguka kwenye ardhi, akaona mtu anazungumza naye, Paulo, Paulo, kwa nini wanitesa? Sauli, Sauli, kwa nini wanitesa? Ndio akamuuliza, nani wewe? Akaambiwa, ni mimi Kristo unayenitesa. Yule Kristo anayemtesa yeye na kupeleka watu wateswe ndiye alimwangusha Paulo, na akaona mang'amuzi ya kumtambua yeye. Sasa swali ni hili, ndugu zangu waumini na ndugu zangu wa seminarisi wapenzi, sisi ambao tayari tumeshaongoka kwa ubatizo wetu na kumpokea Kristo, ni kwa namna gani tunaendelea kusikiliza sauti ya Kristo? Paulo alisikia sauti ya Kristo alipoanguka, na mara hiyo hiyo akapata mwito wa kwenda na kumhubiri yeye. Wengi wanaweza kudhani ni kweli Paulo alipokuwa anatembea alianguka, na mara baada ya kuanguka Roho Mtakatifu akamjia au malaika na akamuona Kristo anaongea naye. Ni kwa na swali sio hilo. Swali ni kwamba ni kwa namna gani sisi tunasikia sauti ya Kristo? Tunasikia sauti ya Kristo, kuna majibu ni mengi tu, kwa namna nyingi na namna tofauti. Wewe uliyependa ukafikiria kwamba ningependa kwenda seminarini pale Usariva nikawe mshirika wa Roho Mtakatifu, nikawe padri au bruda wa Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wa seminarisi mnanisikia, wazo la kuwalete hapa ni hilo, kwamba mlikuwa na tamanio na ndoto kwamba napenda kuwa mwanashirika wa Roho Mtakatifu, kwa wale uliowaona ndio maana ukaja hapa. Kama ni mama amekutuma, basi nia hiyo ni mbaya. Kama ni baba amekutuma, nia hiyo ni mbaya. Na hakika hutamaliza miaka miwili kama umetumwa ukaweza kushika sheria zote, ukasali na wenzako, ukawa na nidhamu na uadilifu kama inavyotakiwa, ukapita yote. Utakuwa wewe ni mnafiki mkubwa, unaweza kuficha yote na wale walezi wasigundue kabisa. Utakuwa na ushujaa wa namna hiyo. Mimi naamini kabisa kila aliyepita hapa alikuwa na chembe ya kwamba nataka niwe kama wale ninaowaona. Nataka huko Zambia ninakosikia, nataka huko Zanzibar ninakosikia, nami niende nikamshuhudie Kristo. Nia ilikuwa nzuri, lakini katika safari hiyo kunakuwa na mabadiliko. Na mabadiliko haya sio mabaya kama kweli umemsikiliza Kristo, kama Paulo alivyomsikiliza na akaona anaongea naye.
basi ukabadilisha nia lakini ukafanya lingine zuri zaidi ya kila ambacho umeacha. Sisi wanashirika la Roho Mtakatifu ambao Mungu ametusaidia tukafika, tunasema lile nililochagua mimi kuwa padri au bruda wa shirika la Roho Mtakatifu ni kizuri na zaidi ya lile lingine lote nililoacha. Sio kwamba nasema kile nilichoacha ni kibaya, la hasha. Kwangu mimi ni kizuri kwa sababu kinanipa furaha ya moyoni, kinanipa mimi kile mnachosema kwa Kiingereza fulfillment as a human being. Na furaha hiyo ndio inanifanya niwe nilivyo. Na wewe ambao uliyechagua baada ya kuona Roho Mtakatifu na kuita kwamba sio katika njia hii, ukaenda ukachukua njia nyingine ya kuwa mwanafamilia, ni mwito pia. Na mwito huo ni mzuri zaidi ya kile ulichoacha, kama utaishi yale matakwa na sheria zilizowekwa kama mwanafamilia. Kama kweli utaheshimu yale ambayo yamewekwa kimsingi, kwamba mwanafamilia anatakiwa awe namna gani. Huko utakuwa unamhubiri Kristo katika familia, huko utakuwa unamuishi Kristo katika familia yako, kama sisi tulivyo mapadri na wamisionari tunavyomuishi Kristo na kumhubiri. Sio bila madhaifu. Napenda nisisitize hilo. Madhaifu yatakuwepo kila wakati. Lakini madhaifu haya ni kwa namna gani tutajitahidi kuyaondoa. Kutakuwa na madhaifu katika sisi mapadri mnaotuona na mengi mmeyasikia. Kutakuwa na madhaifu mengi katika familia ambayo umechagua kuunda wewe na kupewa neema hiyo. Lakini ni kwa namna gani tunaweza kupunguza madhaifu hayo? Ni kila wakati unapotambua kwamba sisi ni picha, sisi ni sura ya yule Mungu aliyetuumba sisi akatupa uhai huu. Tunapotambua hilo, kama mimi ni sura na picha ya Mungu aliyeniumba mimi, napaswa kushika yale ambayo amenipeleka niwe nilivyo na anavyotaka yeye. Swali lilouliza ni kwamba Paulo alijuaje kwamba ni Kristo anamuita? Alijua ni Kristo anaye alikuwa anamuita ndugu zao, na akaidramatize kwa hicho ambacho tumesikia katika Injili. Amaanguka katika somo la kwanza, amaanguka na huko akaona mwanga mkubwa. Mwanga maana yake kama mwali wa moto, ni alama ya Mungu kwa mahali pale. Kila jumuiya na kila taifa lina alama ambazo zinashikika, zinazoonekana, na alama hizo unazoziona, unapoziona unaona uwepo wa Mungu katika alama hizo. Kwetu sisi wachanga labda ni sahau, sio kama na dharau wengine hawana alama hizo. Sisi tukiona wingu pale mlima Kilimanjaro, Kilimanjaro kilichoshinda wote, linalofunikwa na mawingu kila wakati, Mungu anaishi pale. Anapofunua na kuona ule mlima unang'aa, tunasema Mungu amependa kuonesha uso wake. Alama ya moto kila wakati mahali popote pale ni alama ya uwepo wa Mungu. Kwa wale wanaosoma Biblia wamemuona Musa alivyoitwa. Alama zilizomfanya Musa atambue kwamba ni Mungu ananiita ni katika kichaka kilichokuwa kinaungua moto, na mara akajua kwamba Mungu ananiita mahali pale, ndio akakazana kwenda kuona. Paulo katika uongofu wake alichoona ni mwali wa moto ukiangaza kwenye macho yake, na mara akawa kipofu. Alipokuwa kipofu akasikia sauti inamuita, kwa nini unanitesa? Akauliza, ni nani wewe? Ni mimi Kristo Yesu unayenitesa. Baadaye akaenda kufuata Anania alivyoagizwa, na akapewa ujumbe wa mtume wa Kristo. Nasi ndugu zangu, tunaweza kusikia sauti ya Mungu mara tunapogundua kile tunachotafakari na kutaka kwenda kufanya kina mahusiano na yale mazuri Mungu anayataka kufanya. Alichokuwa anakwenda kufanya Paulo kule Damaski ni kwenda kuwaleta wale waliomwabudu Kristo, wanaomwamini Kristo, waje wakateswe. Lakini akasikia lingine lizuri, awe mtume wa ule ujumbe ambao alikuwa waamini. Na utume ule ni mzuri zaidi ya kila alichokuwa anaenda kufanya, kuwaua watu na kuwatesa watu. Sasa anafanya awe mtume wa habari njema ya Kristo ulimwenguni kote, awe ni shuhuda wa Kristo kwa yale ambayo Kristo amefanya naye afanye. Na akirudi nyuma, Paulo kama kasomi kawayauka Kiyahudi kale, kaliona Kristo anasema, ulilomtendea mwenzangu kati ya hawa wengi wenye njaa, hakika umenitendea mimi. Kristo alikuwa anashika wagonjwa ukoma,
ambao walikuwa wametengwa anawaleta kwenye jumuiya. Na hicho ndicho kina Paulo akiwa Sauli hakuwa anapenda. Sasa anaitwa aende akafanye hilo. Tunajua kwamba Mungu anatuita sisi kwa namna ya pekee. Kama kila ambacho tunatafakari mioyoni mwetu kwa tafakari kubwa kwamba ni Mungu anazungumza nasi, ni Kristo anazungumza nasi. Kama kila ambacho utaenda tena ni kizuri zaidi ya kila ambacho ulikuwa unafikiria ungeenda kufanya. Kama unaona ni kizuri na kitamuinua mwenzako ambaye ni jirani yako. Awe kutoka mahali ya hali ya uduni aingie katika hali nzuri zaidi na awe na matumaini zaidi na Mungu. Hiyo ni sauti ya Mungu. Hiyo ni sauti ya malaika. Hiyo ni sauti ya Roho Mtakatifu. Kama kile unachotaka kwenda kufanya na unachotafakari ni kizuri zaidi ya kile kingine ambacho ungetaka kwenda kufanya wewe kama binadamu, lakini ukasikia sauti nyingine, kwa nini usifanye hili? Na hicho unachotaka kuwaambia kwamba kwa nini usifanye hili kikawa ni nzuri zaidi ya kile kingine ulichokuwa umechagua, basi hiyo ndio sauti ya Mungu, hiyo ndio sauti ya malaika. Ndugu zangu, tunaambiwa katika Injili pia wale walioitwa kwa ubatizo wao ni mashahidi wa imani ya Kristo. Sisi sote ambao tumekaa hapa tayari tumeishaitwa kuwa mashuhuda wa Kristo. Na ushuhuda huo ni katika kuishi yale mazuri ya Injili ya Kristo. Kwa namna nyingine yoyote ile na kwa hali nyingine yoyote ile tulio nayo sisi kama binadamu. Tumshuhudie Kristo. Unaposema kumshuhudia mtu maana yake ni nini? Kwamba unaonyesha yale aliyofanya. Unajaribu kuyaishi yale aliyofanya. Unajaribu kujifananisha naye. Na hilo ni huo tu ujumbe wetu tunapoadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Paulo aliongoka kutoka katika dini yake na kuingia katika dini ya kutangaza Kristo. Ndugu zangu, inawezekana kabisa na linawezekana kabisa hata kama umefanya kosa gani katika ulimwengu huu. Mara unapotambua kwamba Mungu tunayemwabudu sisi ni Mungu wa msamaha, sio Mungu wa adhabu. Ukamjia kwa unyenyekevu wote, ukamtambua na ukaomba msamaha, Mungu wetu anapalandikuwa msamaha. Paulo huyu tunayemsikia akiwa anaitwa Sauli, ndio tunamsoma katika kitabu cha Matendo ya Mtume sura ya 7, tunasikia wakati yule Stefano, shahidi wa kwanza wa kanisa kupigwa mawe, ni yeye alikuwa anashuhudia apigwe mawe na alikuwa pembeni. Ndio nguo zake zilipoondolewa ni yeye akaweza kubeba zile nguo. Hakuna uovu wa namna hiyo. Lakini huyu Paulo ndiye tunayesikia ameitwa akawa mtume mkubwa zaidi ya wote, maana yake dhambi zake zimesamehewa na ndio akawa shahuda mkubwa wa imani ya Kristo. Ndugu zangu, wapita usariba na rafiki zetu, hakika kuna mazuri mlioishi hapa. Hakika kuna kitu kinachogonga kwenye moyo wako. Kwa nini bado nisirudi kwenye lile shina? Kwa nini bado nisitafute kila ambacho nilikuwa nataka lakini nimekikosa? Nimekuja mahali pake karibuni sana. Tutaongea huko nje mengi na ushuhuda wenu wa kuwa nasi leo kwamba mnataka ile kumbukumbu ya mazuri mlioishi, yale mema mliopokea katika familia ya hawa wa misionari wa shirika la Roho Mtakatifu, muendelee kuyatafakari na kuyaishi katika familia zenu. Sala zetu sisi kwenu ni kwamba lile tamanio lako wenda likazaa lingine, kama sio kati ya watoto wako ambao tunasema zawadi ya uhai katika familia yako, labda katika kiendelezo cha familia bado ile imani ikaenda. Mimi juzi Zanzibar tulikuwa tunaadhimisha miaka 150 ya uinjilishaji endelevu na wa kudumu. Tulichofanya, tulitoa certificate kuwatunuku wale makatekista wa kwanza. Wakati wa fujo nyingi na ugumu wa kueneza injili, walibaki wakaunda kajumuiya kadogo pamoja na uoga wa kufukuzwa, uoga wa kuuawa, waliweka jumuiya vidogo wakaendeleza ule utume wa Kristo. Juzi tumewatukuza, tumewatunuku cheti. Wengi hawapo hai, lakini tulipenda vitukuu vyao, vijukuu vyao na watoto wao ambao wako hai waweze kujua kumbe babu yangu alikuwa hivi. Alikuwa na imani hii, ili angalau tupunguze ile idadi ya kusilimu na kuwa Muislamu. Naamini kwenu tutapata hicho. Tumsifu Yesu Kristo. Inueni mioyo.
mtakatifu Paulo mtume na kumshughulisha katika uangalizi wa makanisa yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na imani kila mmoja wetu amejengeka upeo. Naomba tutoe shukrani kwa kumpigia makofi. Baba Mwashamu, tunaomba usichoke. Tutakuomba tena utusaidie zoezi moja la kusimika hawa viongozi. Na nikisha waita watakuja hapa, Mwashamu kwa ukarimu wake na imani atakubali kuwasimika rasmi. Na baada ya kuwasimika, tutarudisha usukani kwa watatuambia kitakachofuata. Tumsifu Yesu Kristo. Basi naomba niwataje kama ifuatavyo waweze kujongea mbele. Atakayesimikwa kuwa mwenyekiti wa chama hiki ni Alois Klasara. Naomba ujongee mbele. Atakuwa anasaidiwa na mwenyekiti wake ambayo ni Emmanuel Shao. Naomba kaka Shao ujongee mbele. Pia katika timu ya uongozi atakuwepo katibu ambaye ni Evans Shirima. Naomba kaka Shirima ujongee mbele. Shirima kama katibu atakuwa anasaidiwa na Lazaro Chami. Kaka Chami, naomba ujongee mbele. Na mweka hazina wetu atakuwa ni Gabrieli Kuliani. Naomba kaka Kuliani ujongee. Afisa mahusiano wa kikundi atakuwa ni Adam Shayo. Naomba kaka Shayo ujongee mbele. Kwa heshima na adhima Baba Mwashamu, na kuomba kwa niaba ya wanashirika wasimike rasmi viongozi hawa wa hiki chama cha waseminari waliopita hapa USA. Na katika katiba yao, kama ukiangalia, chama hiki kina upeo mpana, kwa sababu hata wazazi wao ni wanachama pia wa chama hiki. Hivyo waseminari hawa walioko hapa, wazazi wao ni wanachama walezi. Ndio maana moja kwa moja tumewaalika kamati ya wazazi, akiwepo mwenyekiti, katibu na msaidizi wake. Ile timu nzima ya uongozi wa shule iko hapa, wakiwa ni kwamba wanawakilisha wazazi ambao ni wanachama wa chama hiki. Hivyo Baba Mwashamu, pasipo kuchukua muda mwingi, naomba basi nikukaribishe uweze kuwasimika rasmi viongozi hawa. Zangu ndio wateua hawa wawe ndio viongozi wenu muda huu. Mimi naamini kabisa anayechaguliwa na wawili au watatu, hapo kuna moyo na roho ya Roho Mtakatifu. Kuna mazuri ambayo mmeona ndani mwao. Kuna mema ambayo mmeona ndani mwao katika umoja wenu wa wapita usariva, kwamba kwa mazuri hayo na karama hizo wakizitoa kwa upendo, umoja wenu utakuwa. Sisi ambao tumewahi, tumewatangulia, tukavumilia yote, tukaweza kupita tukawa tulivyo, tulipokuwa tunaendelea katika hatua zetu za malezi, tulikabidhiwa msalaba wa namna hii. Kila mmoja anapoambiwa sasa wewe ni mtawa misionari, anakabidhiwa msalaba wa namna hii. Msalaba huu anaambiwa aupeleke misioni kokota anakokwenda, iwe ndio ishara ya utume wake. Na kila wakati tunapozungumzia msalaba, sisi waumini wa Kristo tunazungumzia ile njia Kristo aliyopita
kwa mateso ili alete utukufu kwa ulimwengu. Ndugu zangu viongozi mliochaguliwa wa kuongoza hii kamati yetu ndogo, marafiki wetu, washirika letu, wapita wetu, lakini wenye kumbukumbu nzuri, kiongozi yoyote hata mwanafamilia wa watoto wawili una jukumu kubwa la kuona kwamba wale watoto wanaishije na familia inaishije kwa amani na kwa maendeleo. Sembushe basi nini ambao mmechaguliwa na wenzenu wasomi kama nini, wanaotafakari na wana mbali kama nini, tatakiwa mwe mstari wa mbele sana katika kubuni. Tatakiwa mwe mstari wa mbele katika kuonesha yale mazuri ambayo wameyaona ndani mwenu. Katika kutekeleza haya mazuri na kubuni haya mazuri, mtakuwa mnabeba msalaba wa Kristo. Sio kila mnalozungumza litakubalika. Mengi yatakataliwa, mtaambiwa mnajipendekeza, sijui mnajipendekeza kwa askofu au kwa provincial au kwa padri. Kumbe sikubalini, mnajipendekeza kwa ule msalaba. Ambaye huyu anayesema au mke wako au mtoto wako anayekuambia unajipendekeza, muondolee msalaba mke wako. Basi na mama mnanisikia. Mnaposimuona wanajitokeza wanaenda kwa shughuli ambazo labda hata hamkuwa mmepanga kwa dharura, nasema wanajipendekeza, sio kwa padri, sio kwa provincial mkuu wa shirika, sio kwa askofu, wanajipendekeza kwa ule msalaba waliokubali kubeba. Nani nyote waumini mmeubeba. Tunawasimika rasmi kwa njia ya Roho Mtakatifu, tukiwaombea Roho Mtakatifu awajaze yale mema mliotafakari nini kwamba wanaye. Awajaze mema haya rohoni mwao. Hawatakuwa watakatifu leo, naomba muwaone hivyo. Watabaki na madhaifu yao, lakini wanapobuni lile zuri, kuna Roho Mtakatifu ndani mwao. Naomba mniyapokee. Sala hii ambayo tutasali mbele ya Kristo na mbele ya altari ya Bwana ni ya kuwapa nguvu ya kuongoza, ya kuwa wabunifu, ya kuishi ile imani ya msalaba sote tunayoungama. E Mungu Mwenyezi wa milele, wewe uliyekuja duniani na kutukabidhi ulimwengu huu tuboreshe, tutakase kwa lile neno lako, tuneemeshe ili kila mwanadamu aweze kukufahamu wewe na kuishi kwa furaha. Hawa ni wachache kati ya wengi wanaopenda kwa namna moja wajitolee kutangaza neno lako. Neno lako lililo zuri na linalookoa, lakini lenye changamoto nyingi. Ushushe Roho wako ndani mwao, aendelee kuangaza katika yale mengi na mema wanayotaka kufanya katika kanisa hili na shirika hili. Mimi uliyenichagua kuwa mkuu wa kanisa lako mahali ya mahali, nashuhudia kwamba uteuzi wao kuwa viongozi wa umoja huu wapita njia na wanakumbukumbu wa shirika letu hapa Usariva, tunayasema nyumba yetu ya asilia, uendelee kuangazia na kuangazia wale wengi watakaopita katika mikono yao, katika midomo yao na hekima yao. Uwabariki Mungu Baba Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Jina la Kristo lisifiwe.
kuchelewesha muda, ni muombe baba rekta pamoja na mwenyekiti wa alumni aongozane na mwashamba baskofu katika bufe ile tulosikia ya leo, tukianza na high table na baadaye sisi wengine tuwafuata baada ya wao. Kwa hiyo niombe baba rekta na mheshimiwa mwenyekiti aongozane na baba askofu kwenye bufe ile tulio leo. Karibuni sana. Alumni wenzangu, karibuni sana. Nilikuwa na hotuba ndefu kidogo, lakini naomba ni summarize quickly. Association yetu tulianza kama miezi mitatu minne iliyopita, baada ya kufanya vikao vingi na kujaribu kuhamasishana, basi tumeweza kukutana hapa ili kuweza kuanza association rasmi. Malengo makubwa ya association yetu ni cha kwanza ni kuwa na network ya watu waliosoma Usa Seminary, kwa sababu tuna mawili matatu ambayo yanafanana, itakuwa ni rahisi kufanya network. Na sababu nyingine kubwa ni kuangalia namna kuisaidia seminari waweze kufikia malengo yao ya kuwalea vijana kwa kuwa mapadri. Tuna mambo mengi ambayo tungependa kuyafanya pia seminari na kuona mapungufu yaliyokuwepo, lakini kikubwa ni kuiwezesha seminari kuweza kufikia malengo yake ya seminari. Na sababu nyingine ya kuanzisha association yetu ni kuprovide link kati ya wanafunzi walioko hapa pamoja na wale ambao wamemaliza, ili tuweze kuhamasisha wale ambao bado wanasita sita kufanya maamuzi. Tutawasaidia japokuwa sisi hatukuweza kuwa mapadri, lakini penda wao waendelee na azma ambayo iliwaleta hapa. Kwa hiyo hayo ndio malengo makubwa ya association yetu. Kuna mambo mengi ambayo tungependa kuyafanya kuyatimiza malengo yetu. Kikubwa ambacho tungependa kukifanya au kujiandaa kukifanya ni kuisaidia seminari kufanya renovation. Baada ya kutembelea, tumeona kuna mambo mengi ambayo yanahitaji marekebisho, hasa kwa upande wa plumbing, upande wa buildings, upande wa ceiling, upande wa computer lab na library, na vile vile furnitures zote zimechoka. Nyingine ni zile ambazo tuliziacha miaka 15-20 iliyopita. Lengo lingine katika plan of actions ambazo tunazo ni kutafuta project ambazo zitaisaidia seminari kuongeza kipato, ili waweze kujiendeleza wenyewe, kuzalisha kitu ambacho kitaweza kuwasaidia waweze kuwa self independent. Na vile vile tungependa baadhi ya alumni ambao wana fani mbalimbali watakuwa na nafasi ya kuweza kujitolea kuja kuwaelimisha wanafunzi wa hapa, wale ambao ni wajuzi wa kompyuta, wale ambao ni wanasheria, wale ambao ni wafanyabiashara na mambo mbalimbali. Watajitolea kuja kuwafundisha masomo ambayo hawafundishwi katika hali ya kawaida, extraordinary curriculum. Haya ndio malengo makubwa ambayo tunafikiria kuyafanya katika kipindi hiki cha mwaka mmoja. Tuangalie tutafika wapi. Na lengo la kuwashirikisha wengine ni kuongeza network yetu, na wale ambao wana vipaji vingine ambavyo hatuna waweze kutusaidia, basi tuweze kukamilisha na kuisaidia seminari yetu. Baskofu ambaye ndo mgeni rasmi atusemeshe mawili matatu, na nimefurahi kuwa pamoja naye na kujitolea kusafiri kuja mpaka hapa. Nafikiri anakuwa na mengi, ana sababu kwa nini ameamua kukubali mwaliko wetu. Karibu sana. Ndugu wapenzi, napenda nichukue tena fursa hii nisiwe mzungumzaji mrefu na anayezungumza kwa muda mrefu labda mengine hata zingatiwa. Nichukue fursa hii kwanza kabisa nitambue uwepo wa subiri wetu, provinsi wetu, Padre Kapele, Amandus Kapele, wasaidizi wake. Nitambue pia uwepo wa gombera wetu, rekta wetu, wa chuo chetu chenu ambacho tumepitia. Nitambue uwepo wenu nyote ndugu zangu, nini wapita usariva, alumni. Ombi langu kubwa litakuwa kwenu nini,
tafuteni jina ambalo litavutia wale wengine hawapo nani. Alumni ni kitu ni Kiingereza. Mimi nimesema wapita usaliva, nini ya mkupita tuliishi. Naomba mtafute jina ambalo litavutia wengi ambao watapenda kujiunga nani na kufanya ya mazuri ambayo mmebuni. Napenda kuwatambua nyote ndugu zangu na familia na wale ambao bado wanatarajia kuunda familia. Nimefurahiwa mno kuwaona nini ambao tayari mmeshaunda familia, mmekubali kuona mwenza wenu. Na hicho ndicho kitu ambacho nitasisitiza katika huu umoja. Umoja huu wenu ni kutiana moyo, kukumbushana yale mlioishi mkiwa vijana. Na yale ulioishi mkiwa vijana ndio ambayo yamekufanya uwe ulivyo. Uwe businessman, uwe banker, uwe mtu unayefanya mambo ya engineering. Ni kile ulichoishi, zilikuwa ndoto zako hizo, ukaweza kuzifikisha hapa ulipo. Hayo ndiyo ambayo unachangia na kuzungumza na familia yako. Mke wako akufahamu, watoto wako akufahamu, wajua ulikotoka, ulikoanzia na unakopenda sasa. Hiyo ni fadhila na tunu kubwa mno ndugu zangu wapita usariva. Kama unamweza, kila mnapokutana ningeomba iwe ni sehemu ya utume wako, kumshirikisha yale mazuri mlioishi na yale mazuri ambayo mmetengeneza na zile kumbukumbu zilizokufanya uwe ulivyo. Napenda kumshukuru huyu ambaye amebuni kitu kizuri hivi. Kuwaita pamoja, pamoja na uchacho wenu kwa sasa, na kuweza kuunda na kubuni ndoto hii ambayo mmetuletea leo. Mimi napenda nimshukuru provincial aliponieleza, nilimwambia hakika hata nikiwa na nini nitafika. Nafahamu juhudi zetu za kuanzisha marafiki wa shirika letu. Ikiwa mimi kama provincial kabisa kule miaka ya 90, nakumbuka juhudi za baba yangu, baba Joseph Babu, kuita vijana na watu wenye mapenzi mema waliosoma katika shule zetu za Holy Ghost, kujiunda pamoja na kuona kwamba wanakuza ule upendo na moyo wa shirika letu. Tumeendelea kwa muda, lakini kutokuwa kwa ule umoja sababu ni sisi wenyewe, mashirika la Roho Mtakatifu. Lamda hatukuweka mkazo unaohitajika, hawakuwa na mlezi anayetambulika kila wanapohitaji kumuona na wanapohitaji kumsikia na wanapohitaji mawaidha na shughuli zingine. Haikuwepo, alikuwa tu mzee babu, na umri ulipoongezeka basi naelewa tena uwezo kufanya yale ambayo ulikuwa unafanya miaka 10 iliyopita au 15 iliyopita. Mimi naomba na nawapendekezea tena, ningeomba huu mmoja wenu mliounda ambao mmesema una miaka miezi mitatu na leo mna katiba yake, hiyo katiba bado ibaki provision. Ibaki provision mpaka mtakapokutana watu ambao tayari mmeshawekeana malengo. Na mimi napendekeza lengo lenu la mwanzo kabisa, ndugu mwenyekiti, ningeomba lisiwe ni miradi. Tukiwafanya nini ni mwana miradi wetu, tutakuwa tunawafanya nini ni wazalishaji mali wetu sisi kama wamisionari. Mimi ningependekeza liwe hivi, umoja wenu uwe ni umoja wa kutegemezana katika ile imani na upendo wa misioni zetu sisi Holy Ghost Fathers. Na ili muweze kutegemeza utume huo, lazima mfahamu shirika hili, mfahamu historia yake. Juzi nilikuwa pale Zanzibar, ugomvi wangu na ndugu zangu wa Zanzibari ni kufuta historia. Mtu ambaye anaishi hana historia alikotoka, hakika hata jenga kitu ambacho kina ukweli na msimamo wake. Sisi kule Zanzibar tukiona kitabu chochote kimeandikwa uhuru wa watumwa au chochote kinachomhusu Mwarabu na biashara ya utumwa, lazima kichomwe moto. Hiyo ni kubadilisha historia ya mahali, na kizazi kinachozaliwa sasa akifahamu watu waliotembea katika maisha ya utumwa wakawa walivyo na mpaka leo wanajihesabu kwamba wao wako uhuru. Historia hiyo haipo. Ili muweze kujenga umoja wenu, ndugu zangu, wana usa mliopita usa ya kupenda tena kukumbuka mazuri mlioishi, kumbukumbu ambayo ni tukufu, ningependa kabisa
muwe na nia ya kujifunza historia ya shirika hili iliyopita tulikojenga sisi wa misionari wa mwanzoni kabisa, tukaipita tukaiishi na tunayeishi leo na tunakokwenda. Msipoifahamu, umoja huu utakuwa tu ni umoja wa kupongezana, kupeana sifa, kusema mimi ni nani, lakini kile ambacho ni kiini, mkijua ule utume wa shirika, walivyokuja na nia ya kuja huku ni nini, na walichofanya tangu mwanzoni, na waliwafanyia nani, mkawa na ule moyo wa shirika lile, hiko ndiko mtajenga. Huko ndiko mtajenga familia yenu inayoamini imani ya Kristo, ima familia zenu zinazojali wale ambao hawana, na zinazojali wale maskini wa maskini. Msipoingia katika shina la historia yetu, ni kwa nini wale walikuja miaka 150 iliyopita wakakaa katika kanda hii ya Afrika Mashariki, wakawa wanaishi na Waafrika, wakatufanya tulivyo, wakaleta elimu, wakaleta lugha, wakaleta utamaduni, na hivyo tunasema uwezi kuandika historia ya Tanganyika, uwezi kuandika historia ya maendeleo ya kanda hii ya Afrika Mashariki usipotaja shughuli za wamisionari, na kabisa umtaje Holy Ghost, utaje shirika la Roho Mtakatifu. Sisi tunasema shirika la Roho Mtakatifu ni miaka 150 iliyopita katika ukanda huu, sio 150 tu ndugu zangu. Samahani sana, nitarudisha kwenye historia kidogo. Shirika hili tunasema ni miaka 150 ya Ukatoliki kanda ya Afrika Mashariki na Kati, ni Ukatoliki uliodumu na endelevu. Lakini huku nyuma tulikuwa na Ukatoliki ulioanzia Zanzibar miaka 516 iliyopita. Karne ya 15 kulikuwa na wamisionari na wamonaki watawa wanafundisha dini na wameanzisha shule za ufundi. Wakakaa takriban miaka 100 wakafukuzwa. Ukakaa na nafasi ambayo hakuna umisionari unaojulikana mpaka karne ya 17. Wakaja tena wengine wakajaribu kwa muda mfupi. Wakafukuzwa na Waarabu tunaosema walikuwa wanafanya kazi ya utumwa ya watumwa. Ukaondoka ukaishia tena karne ya 17 na 18 hakukuwa na Ukristo tena unaofahamika katika kanda hii. Ukarudi tena vingine karne ya 19. Huku ni 1860. Wakati huo ulitokea reunion kule Saint Denis, walitumwa wamisionari mapadri wa jimbo. Walitumwa kuja kuangalia Zanzibar kama inawezekana umisionari ukaendelea, kwa sababu tunasikia ndio bustani ya watumwa. Wakaja wakajaribu wakarudi. Lakini wakarudi na ujumbe mzuri, kwamba tumeona Zanzibar inaweza ikawa bustani ya umisioni katika kanda ile. Barua zikaandikwa Roma, ilipoandikwa Roma wakasoma barua ile, Roma ikatangaza rasmi kwamba ukanda wa Afrika wa bandari ya Afrika Mashariki kuanzia Sofala kule Mozambiki mpaka Port of Mogadishu kule Somalia itakuwa ni ukanda ukakabidhiwa mashirika la Holy Ghost Fathers ambao tayari walishakuwa Afrika ya Magharibi wanainjilisha watumwa kule Gori, Senegal kule. Wakakabidhiwa ukanda wote karne hiyo, wakaambiwa sasa ukanda huu wa kilomita karibu 3000 uko chini yenu kuinjilisha. Walikabidhiwa ukanda ufukweni ule, lakini interland ya hizi nji hawakuwa na mpaka, wanaweza kwenda huko kokote. Hapo ndipo umisionari wa kudumu, ndio uinjilishaji wa kudumu ulibaki, na ndio hivyo tunaosema ni miaka 150. Walipokabidhiwa shirika la Roho Mtakatifu mwaka 1863 na Roma, kwamba huu ni ukanda wenu wa kuinjilisha, ndio wakaanza mazungumzo na sultani aliyekuwa anatawala Zanzibar na kilomita maili 10 kuingia Dar es Salaam, na Mombasa maili 10 kuingia ndani ya Mombasa. Wakafanya mazungumzo kwa kipindi cha miaka 5 wakiona namna gani atawaruhusu hawa waweze kuinjilisha na kusaidia wale maskini. Sultani Said Madid akawaruhusu kuanza kuelimisha wale watumwa,
na baadaye baada ya miaka mitano akawaruhusu sasa waone ni nini ambacho kiko nje ya kile kisiwa cha Zanzibar. Njoo akafika Bagamoyo 1867. Kwa mkielewa hiyo historia na walichofanya wale wa misionari wa kwanza, ambao nini ndicho tunachowaomba, muoteshe mbegu hiyo kwa wale mnaopewa zawadi ya uhai katika familia zetu, hakika tutakuwa na Ukristo unaodumu. Tunawaomba mfahamu hiyo historia, kwa sababu mkiishi nini mtajua kwamba mnachoishi kina tunu na kina maendeleo katika kanda hii yetu ya Afrika Mashariki. Lugha ya kwanza, watumwa walipotoka walipokuja Zanzibar kama soko kuu, walikuwa wanatoka kokote kule: Zimbabwe, Zambia, Malawi, Kongo, mnaita Kongo sasa hivi. Nchi zote soko lilikuwa ni Zanzibar. Watu hao hawakuwa tena na lugha ya kuwasiliana. Wa kwanza kuandika kamusi ya Kifaransa na kwa Kiswahili ni Holy Ghost Father, akiwa na juhudi za kutafuta lugha ambayo hawa ambao wametoka kwa hawana tena lugha waweze kupata lugha ya kuwasaidia kuzungumza. Kidogo kidogo elimu ikaanza. Kitabu cha Bulicheka kwa wale walioenda chekechea za mwanzoni, kitabu cha Kalumekenge, vitabu hivyo vimeandikwa na padri mmoja anaitwa Longman, ni historia ya shirika la Roho Mtakatifu. Shule ya kwanza kuanza katika Afrika Mashariki hii ilianzishwa na Holy Ghost Fathers. Seminari ya kwanza ilikuwa pale Zanzibar, baadaye ikahamishwa ikapelekwa Bagamoyo, baadaye Morogoro. Hizi ni juhudi za kuelimisha wale ambao wamenyang'anywa hadhi ya ubinadamu wao, na anayefanya hiki ni mwana shirika la Roho Mtakatifu. Walipokuja bara huku sasa, msiseme nini kilichofanyika. Unasema mnasikia Sigachini ya kwanza ya kufundisha walimu wa kwenda mashuleni kwetu ilianza Sigachini. Baada ya kutoka Morogoro, Sigachini ikaanzishwa Ungwe, ikaanzishwa Pugu, na nyingine nyingi zikafuata baadaye kwa usasa wetu. Napenda muwe na hiyo historia, ndugu zangu wapita usa, ili muwe na kitu cha kueleza wazazi watoto wenu na wale ambao mtakuwa mnapeleka habari njema. Ni kwa nini tumependa kukumbuka kule tulikotoka miaka 20, miaka 15 iliyopita, tunapenda tuyaishi tena. Ni ule uzuri na changamoto ya historia yao. Na historia hii ndio tunayotaka kubeba, kuwaachia watoto wetu na vizazi vingine vijavyo. Naomba hilo, tusiweke miradi mbele. Na namwambia provincial hapa, kama amewaita nini muwe ndio kitega uchumi chake, hilo ni lengo ambalo halitadumu kwa muda. Kwa sababu mkifanya kama ni watega uchumi wa shirika la Roho Mtakatifu, mmoja wenu hapa kesho atafilisika, mmoja wenu leo anafanya benki akaambiwa hakuna kazi, anajiondoa kwenye ule umoja. Nadanganya? Atajiondoa, kwa sababu mtamwandikia barua, bwana tumeaidia na ulete shilingi 500. Yeye ameshaacha kazi, hana, anajibidisha kutunza familia yake, hana hiyo 500. Si ataacha kuja. Lakini ukiwa ni umoja ambao unakuza ile imani yenu kiinjili, ukiishi ile injili ya Kristo ambayo tumesikia leo ndugu zangu, ukaiishi kinadharia, ukaielewa, itakusukuma kufanya yale mema tu. Ama sivyo, itakusukuma tu. Kwa hiyo msiweke kipaumbele ni miradi. Hata hayo mliosema, kuna nyumba za kurepea, kuna vitu vya kurepea, itafanyika tu. Naomba hilo lisiwe kipaumbele. Mimi ombi langu ni hilo. Na nasema hivyo kwa uzoefu mkubwa. Unapoanzisha kitu kizuri kama hiki, unakifanya wao ni watega, ni kitega uchumi au na governmental organization ya kusaidia shirika kimali, litakufa. Mimi ningependa hivi, huyu provincial wenu na rector wenu ambaye amekubali kwa kusanya mlivyo, atoe mlezi wa kikundi chenu. Mlezi huyu awe ni kama chaplain. Kazi ya chaplain ni kukutana na watu wake wanaotembea pamoja, mnaweka sera za kukuzana, za kukuza imani yenu katika Kristo. Mnaweka sera ambayo injili inawaambia muende mkafanye. Mkishiba ile injili, mkaishika, mkaona kinachoagiza, hakika mtatoka na matukio pale, mtatoka na matendo pale. Ama sivyo, utaenda uweze kumhubiria mtu mwenye njaa.
lazima umpe chakula ndio aweze kusikia unachosema. Kwa hiyo injili itakuambia tu, nilikuwa na njaa ukanipa chakula, lakini naomba msiweke chakula mwanzo. Chakula kiwe ni matokeo ya ile lile neno mnaloishi la injili, ndio na ndilo linalowasukuma muende mkatende haya mazuri. Na mazuri haya ndugu zangu yasiwe ni kwa spirit and tu kwa Holy Ghost. Lile ile injili mtakao kuwa mnaishi na huyo chaplain wenu, mtakuwa na semina zenu, mtakuwa na retreat zenu, mtakuwa na hija zenu huko tunakosema injili maanzia. Njooni mkaone, njooni mkajikumbushe ni yule anzaji. Hao waliwezaje? Mbona waliweza kufanya mpaka leo inadumu? Mkitoka hapo mnatoka na moyo mpya. Kitu ambacho wenzangu wanasifiwa kwa Tanzania nzima kwa baraza la maaskofu ambao sasa hivi tuko majimbo 33, shirika la Roho Mtakatifu linasifika kwa kitu kimoja. Kwa hii miaka mitatu mfululizo, shirika la Roho Mtakatifu limekaa katika kioo cha uinjilishaji wa Tanzania nzima, na sio Tanzania na ulimwengu. Kama kuna kujitangaza baba provincial, ni katika matukio haya matatu. Tukio la kwanza, matayarisho ya mkutano mkuu wa shirika la Roho Mtakatifu ulimwenguni. Ni mara ya kwanza kwa miaka 300 mkutano huu wa shirika kuu unafanyika, uliochaguliwa kufanyika Afrika. Na Afrika hii ikawa ni Tanzania, Ilifanyika Bagamoyo. Mnafahamu yaliyotokea Bagamoyo. Hakika hatungefanikiwa, nasema hatunge kwa sababu nami ni mmoja wao. Hatungefanikiwa kama sio kwa moyo wenu nini. Tunawaita wapita usariva, wapita elimu yetu ya Holy Ghost huko tulikofanya kazi. Mnakumbuka walichofanya, hata waliosoma Umbu, hata waliosoma kule St. Francis Pugu, wakina Benjamin Mkapa, hao walikumbuka. Nimesoma pale, namkumbuka Padre Linja alivyokuwa ananitandika. Wengine wanamshika wanamkumbuka mpaka leo. Hao ndio wamefanya tukafanikiwa. Kwa hiyo nini kitakachowasukuma ndugu zangu muweze kuona umoja wenu unadumu? Kwanza ni kukuza imani yenu. Mshikamano wenu uwe katika imani. Na nasema hivyo, huyu chaplain tunayemtafuta sio tu angoje wakati wa mkutano, afahamu familia zenu. Nini sasa hivi tunaweza kusema, nilikuwa nawasikiliza kidogo kidogo hapa, karibu nyote mmekuwa kwenye middle class sasa. Wengine tena wanataka kuvuka ile middle class tunayozungumzia. Kitu ambacho is a contradiction terms Tanzania. Tanzania tunacho sasa hivi ni umaskini wa kukidiri. Lakini nini livyokuwa na wasikiliza mmeshafika ngazi ya middle class. Na wengine mnataka kuvuka middle class. Lakini angalia wa huku nyuma. Hawa ambao wako huku. Sasa tunapenda umoyo ambao mmechagua nini, uwape ile concern na ule utu wa kuona, je, kweli mimi ni haki nibaki huku nyuma na huyu aliyeza mfano na sura ya Mungu abaki pale alipo? Injili wasukume kuona hilo, sio kuona majengo yaliyobomoka kwa sababu aliyesimamia ameshindwa. Kwa nini niishi kwenye mlango, kwenye nyumba mpaka mlango ubomoke na bado niishi kwenye nyumba hiyo? Mimi ni maskini kiasi gani? Lazima mtukosoe. Wewe unawezaje kuishi nyumba nzuri namna hii imejengwa? Umeingia mlango upo, kitasa kipo. Leo kitasa hakipo. Unataka mtu aje akakusaidie. Nani aje akakusaidie? Na nani anasaidia nyumba zenu zinapobomoka? Ni sisi tunakuja kutengeneza. Tupeni changamoto hiyo, msikubali tu. Kwa nini uishi kwenye nyumba ambayo ina ceiling ilikuwa mpya, sasa inabomoka, inadondoka? Wewe unaona ni sawa nitaomba msaada. Wa nani? Nani analala na wapo kwenye hicho kwenye hiyo nyumba na huo? Lazima mtupe changamoto, haiwezekani. Tunajenga mashule ya hadhi makubwa tu. Sasa ceiling inadondoka ndani tushindwe kutengeneza. Mlango unabomoka tushindwe kutengeneza. Alafu mseme ni injili. Injili ni kuambizana ukweli. Injili kwetu kila wakati ni wembe. Lazima injili hiyo ione inakata, mnavyoimba injili ya kata. Sasa kama inakata, lazima ikate pande zote. Tusione uzembe wa watu mapadri au askofu, mseme ah, imekuwa hivyo. Askofu anaweza kuwa mzembe pia. Mimi naishi jumba langu la miaka 700 pale Zanzibar. Mara 4 kwa mwaka lazima nilirepair. Na nisipofanya hivyo litadondoka.
Na siwezi kutegemea mtu aje akaripe ile nyumba ninayoishi mimi. Nitatumia njia zangu niripe. Zitakuja labda siri unisaidie. Lakini sitalifanya ni kitu cha kutangaza katika kadamna sienu hivi. Naomba mfahamu hilo. Haiwezekani. Nasema wazi baba provincial. Rumu yako unayolala ni yako. Njoo hai wako uliko. Meza yako unakokaa na kula ni yako. Unategemea nani aje akatengeneze? Ikivunjika ni wewe utengeneze. Kata resheni yako utengeneze ile meza. Hiyo ni challenge yangu naye toa na changamoto yangu. Fanyeni vitu ambavyo vitashikika na vitamgusa kweli yule ambaye amemwacha huko nyuma. La sivyo tutakuwa tunaimba wimbo wa sifa tu, hatutafanya yale yanayohitaji. Mimi nimesema kati yenu kuna ambao tayari wameshavuka ile classic middle class ya society yetu ya Tanzania. Sio kitu kibaya. Lazima tuwe na watu wa upper class, middle class na wengine ambao watategemea wasaidiwe ili waweze kutoka pale waishi maisha ya kibinadamu. Wataishi maisha ya kibinadamu kama sisi tutakuwa tunajali. Sio kwa kumuonea huruma yule ambaye anaye lakini amekuwa mzembe. Tunamuonea huruma yule kabisa haiwezekani. Sio yule ambaye amekuwa mzembe. Tusimuonee huruma mtu ambaye amekuwa mzembe. Nini wanasheria wengi hapa wamejihesabu. Kama hujui sheria umeua mtu leo, mtaniachia kwa sababu yeye bwana mheshimiwa hakimu sikuwa najua kuua ni makosa. Mtaniachia? Si bado mtanifunga. Naomba mshike hilo kwamba tusikubali kufanya vitu ambavyo hatutoi changamoto. Twaeni changamoto yule aliyefanya ajifunze, msifanye tu. Nimsipamwana ombi langu nimesema kwenu ndugu zangu ni kwamba umoja wenu uwe ni kukuzana katika elimu ya imani yenu. Mmeunda umoja huu mkijua mnapokaa pamoja, mnapochangiana yale mazuri pamoja, mnapokumbuka yale mliopita pamoja kama vijana, mnajijenga upya, mnajifanya tena wapya. Mnaona kumbe nilikuwa hivi. Sasa yameenda wapi? Mbona mwanangu haiko hivyo? Na kutuona aibu kueleza watoto wako nilikuwa nani shuleni, nilikuwa nani nilipokuwa seminari, nilipokuwa kidato cha 5 na 6 nilikuwa nani. Kuelezea historia hiyo ndio maana mnafufua historia, mkijua kwamba historia ndio iliyonifanya nikawa nilivyo. Naomba hiyo itunzwe na imani katika kuishi lile neno la Mungu. Injili muisome, muitafakari, mkiwa na ule mlezi wenu tulioomba atakuwepo. Muwe na mlezi ambaye atawashauri kwa mambo ya familia. Kuna family renewals ambazo zinafanyika. Hamwezi kukataa kati yenu ambao tayari mmeunda familia. Kuna wakati ambao hamuelewani nyumbani ama sivyo? Na mnajikuta hamuelewani kwa sababu mmekaa mno pamoja kwa siku nyingi. Mlango ni yule yule, ni ule ule. Mke ni yule ule unayemuona mezani, nenda rudi, nenda njoo rudi. Unachoka na tabia yetu sisi wa Afrika. Hatuna kitu cha kusema tutoke nje kwa mwezi mmoja tukapumzike. Hata wale wenye kwenye uwezo hawafanyi. Tutoke nje tukapumzike kwa wangu, labda tunagombana kwa sababu tumeshachokana. Imekuwa too monotonous. Monotonous life is what creates crisis in the family. Yaani mnaona ni kile kile, unarudi mke wako ameweka ndizi mezani, haya utakula. Wewe umeshaenda pale kwenye baa anasema fulani hajarudi. Kila jioni yuko pale. Unaona what kind of life? Yaani kila siku nitakuwa tu naenda hapa, nikirudi ni hapa, nikienda kwa mke wangu nimechelewa. Lakini mnafanyaje maisha mapya? Maisha mapya yanafanyika kwa kuunda vitu vipya katika maisha. Tutoke, hebu tutoke mke wangu tukaone na wengine wanaishi. Nendeni mahali wiki moja, nendeni mahali siku tatu. Haya mke wangu tumuite huyu party tunayeambiwa aje akatuzungumzie familia ya kisasa inaishije? Ni vitu gani vinavyofanya familia iwe mpya? Ni kwa nini kila wakati tunakutana tunagombana? Ni yapi tunayafichana ambayo tunapaswa kufunuliana kila mtu ajue anaishije? Ama sivyo ndugu zangu? Mimi napenda umoja wenu uwe kwa hilo. Kuamsha kile moyo wa furaha ndani mwenu. Na unapokuwa ni mtu umetosheka, mwenye furaha, unaishi amani ya uhakika wako, hakika utafanya mengi makubwa. Sio fedha yenu. Naomba dielewe. Kama nia ndiyo baba kitapele, naomba uzime hiyo kitu.
nia isiwe ni fedha yenu. Fedha yenu ni baraka yenu mliopata kwa sababu ya ubunifu wenu. Lakini baraka hiyo isogee kwa sababu ya upendo wenu kwa wale wanaohitaji. Likija limetoka moyoni na limetoka kwenu kwa sababu ya ile injili, hakika litajenga. Lakini sio kwa sababu ya uzembe mtu ameacha kurepea gari lake, mimi nimekuwa mlevi nikagonga pajero yangu hapo naja kuomba yale ya kwenda kurepea. That's stupidity. Huwezi kuinkade kitu cha namna hiyo. Lazima ukisaidie. Lazima ukisaidie. Kisaidishe ndio uweze kumsaidia. Ni kama mtoto akikosea nyumbani. Usimchape tu. Ndio tabia yetu sisi wa Afrika. Unamchapa tu. Kwani umechelewa? Unaanza kumtia viboko. Mueleze umaana wa kuwahi nyumbani. Umaana wa kuwa nyumbani na familia. Na wewe unayesema hivyo baba, uwe nyumbani pia wakuone. Uwe nyumbani pia wakuone. Usiwe tu ni mtu wa kuzungumza maneno lakini hawakuoni. Hapo namalizia kwa kusema hivi, mimi napongeza sana umoja wenu. Lakini ningeomba umoja huu kwa sababu nimeota katika chembe ya imani niliyopokea hapa kwenye kituo chetu hiki. Naomba imani hiyo ikuzwe zaidi. Imani hiyo ikikuzwa zaidi kwa neno la injili, mtatenda miujiza, sio miradi. Nasema hivyo kwa sababu tulichoanza kikawa miradi, tulikuwa tunawafuatia wakina Akida huko na Desuza kuchangia tu. Tunawaita wakati kio na shida tu. Huo sio umoja ambao ni wa kudumu. Umoja wa kudumu ni kuwa na timetable, ratiba ya mwaka mzima. Mnajua kabisa mwezi fulani, Pasaka fulani, tuna siku tatu za retreat yetu na wake zetu na jamaa yetu. Mnakuwa na mtu wenu mnakatafakari maana ya Pasaka ni nini. Kristo aliyekufa msalabani maana yake ni nini? Anatufundisha nini katika imani yetu? Maana ya kujinyima nini? Kujinyima kwa ajili ya mtu mwingine ni nini? Mkishafahamu hivyo, hakika mtafanya vitu ambavyo sio lazima muambie. Mtajenga mpaka hata jisikie respect na anataka kujenga. Lakini litoke moyo, litoke moyoni. Sio kwamba sisi tukawaambia nyumba imebomoka tunaomba mkusanye fedha, mlete. Nani alikuwa anaishi kwenye hiyo nyumba? Hiyo ulizeni hilo swali. Ndio nyumba imebomoka wakahama. Kama bado wanaishi huko. Tutuulize haya maswali ndugu zangu. Tukio la pili ambalo kwa spirit ni wamefanya na linakukupa Tanzania nzima, acha lile la mkutano mkuu wa shirika la Roho Mtakatifu lilofanyika Bagamoyo mwezi mzima na mkawalisha wa Tanzania, nini ndio mliwalisha kwa mwezi mzima? Na nikasikia vingine vimebaki. Ni shukrani ya namna gani? Hamkusukumwa. Mliona kwamba mnastahili, mnaweza. Hawa ni mababu zetu, wametuelimisha, wamaacha historia yetu, tunaishi historia yao. Mkaelimisha kweli, na mkaelimisha kweli, watu wakashangaa ukaribu wa Tanzania. Na walishangaa ukaribu wa Tanzania kwa sababu ya kujitoa kweli. Ndio maana walishangaa. Tukio la pili ambalo ndugu zangu maspiritani wamechangia sana, na bado mababa askofu wameniomba niwashukuru kwa niaba yao, na labda niende Roma kule, ni lile la kufunga mwaka wa imani. Mwaka jana, mwaka 2013 wote, kuanzia Desemba, kuanzia Oktoba ya mwaka 2012 mpaka Oktoba ya 2013 ulikuwa ni mwaka wa imani, kufufua imani ya Kristo tena katika mioyo ya waumini ambaye pia wajaanza kusahau imani yao. Matayarisho hayo mwishoni yalienda kilele chake kilifanyika Bagamoyo. Matayarisho yote yalifanyika na shirika la Roho Mtakatifu na yalifanikiwa kikomo ya siku tatu. Watu walikuja wakahutubiwa, wakasomea historia ya shirika, shirika likajitangaza, watu wakaona historia tulikotoka na tunakokwenda, historia imani yao. Nalo limefanikiwa kikubwa. Watu Tanzania nzima wanawashukuru shirika la Roho Mtakatifu kwa juhudi hizo. Wameweza kwa sababu wanajua nyuma yetu kuna waliopita, nyuma yetu kuna wanaotukumbuka na wanaenzi historia yetu. La mwisho ambalo ni la mwaka huu ni historia ya miaka 150 ya uinjilishaji endelevu na wakudumu Zanzibar, ambao kwa kweli sisi na uchache wetu kule kisiwani hatungefanikiwa hivyo. Tumefanikiwa hivyo kwa sababu maspiritan walikuwa kwenye commission ya kutayarisha historia, na historia hiyo wakaiweka kiyakinifu, wakaiweka katika PowerPoint, wakaiweka kwenye CDC, kwenye CD, wakaiweka kwenye disi na nini vingine hivyo vya kuweza kurusha na waomba baba provincial na waone
waone yaliyofanyika na juhudi walizofanya, waone historia yao tulipotoka na tutakoelekea. Hili nalo lilikuwa tukio kubwa la Tanzania nzima. Waaskofu wote wa Tanzania walihudhuria, wakatangaza imani hiyo, wakasema Zanzibar ni mama wa imani ya Kikristo na Katoliki katika ukanda huu wote. Je, imani hiyo itakufa? Hakika itakufa, kwa sababu kuna watu watakao iendeleza. Na watakao iendeleza ni nini, ndugu zangu? Naomba katika matukio haya yanayoamsha imani ndio muhusike kindani, kwa sababu utafanya lidogo, lakini ile dogo utakalofanya kwa ajili ya tukio kama hili, mwaka wa mkutano mkuu wa shirika ulimwengu mzima walikuja hapa, nchi 64 ulimwenguni ulifika Tanzania kwa mkutano ule, wakaona Tanzania, wakaona kanisa la Tanzania. Tanzania nzima ilifika Bagamoyo juzi kwa kufunga mwaka wa imani. Ni nini mmetayarisha na kuonesha imani yenu? Tanzania nzima juzi tarehe 19 walifika Zanzibar kushuhudia shina la imani ya Kikatoliki katika kanda hii yetu ya Afrika Mashariki na Kati. Hiyo ni historia ambayo tunaomba mbebe na muijivunie. Angalieni mashule ya Holy Ghost. Tuliacha baada ya kuanza elimu katika Afrika Mashariki, baada ya kuona tumeweza kufikia kiwango fulani cha kuelimisha mapadri wa majimbo, tulianza kujitika katika uinjilishaji wa injili katika maparokia yetu. Lakini juzi tena tumeamka kabisa tena kwa nguvu yote na kwa kazi yote, yani kwa kasi kubwa, kufufua tena elimu baada ya kuona elimu waliokuwa wanatamani ma Holy Ghost Fathers miaka ya 1860, sio hii ya leo. Mtoto anatoka form 4 hawezi kusoma kitabu cha Kiswahili. Sisi, mimi nakumbuka nimesoma chekechea, naenda miaka miwili, naenda darasa la kwanza, najua kuandika, najua kuhesabu, najua orodha ya moja mpaka 12, naifahamu kwa kichwa. Mtoto wa form 4 sasa hivi unamuuliza yeye kusema nipe orodha ya 12, hebu fanya. Hawezi. Tukaona taifa linaanguka, tuingie turudi tena kwenye elimu. Ndio maana mnazungumzia Marian, mnazungumzia Tengeru Boys, mnazungumzia Sudi Francis Maria Lieberman Dar es Salaam, mnazungumzia sasa Francis Maria Lieberman hata kule Zanzibar. Tumeanzisha shule, imepita masekondari yote, hata seminari zenu. Imepita, imekuwa ya 13 Tanzania nzima. Kwa shule ambazo hazizi chini ya watoto 40 darasani. 13, maana seminari nyingi zimeachwa nyuma huko. Zanzibar tumekuwa wa pili mara mbili kwa mwami kwa miaka miwili. Huo ndio injilishaji tunaotaka. Huo ndio tunataka kitu hicho mjivunie nini, wapita njia kwa wa seminari zetu na elimu yetu, mtangaze kwa wengine. Kwamba kuna zuri, tunachosimamia sisi ni zuri linalouisha, zuri linaloleta maendeleo, zuri ambalo linajenga. Sio wale wanaokwenda kwenye elimu wanapita kama maji yamepita kwenye bomba. Sisi pale Zanzibar, pamoja ya kwamba tunachukiwa kwa mengine, tunaogopa kwa hilo. Na tumekuwa mfano. Baada ya kufahamu shule ya makafiri, imekuwa ya kwanza Zanzibar. Kila mtu alitaka kujua shule hiyo iko wapi. Na ili wajue, wakatuma delegation kutoka Ministry of Education Zanzibar. Wakakaa kwetu siku tano, wanacheki machoo eti, wanacheki watoto wanalala wapi, wanacheki curriculum, wanacheki walimu. Lakini ubaya walichofanya masista wangu, waliwapa keki na soda. Kwa hiyo kaona lazima turudi tena, wakakaa siku tano. Kwa siku tano hizo, sisi tulikuwa tunadhani wanafanya assessment wafunge shule. Waliporudi ndio anaandika report na sema nini ni mfano wa elimu tunayotaka kisiwani. Ndugu zangu, kwa nini msijivunie kitu kizuri namna hii na mkakipeleka kwa watoto wenu? Kwa nini msipeleke kwa kizazi kijacho? Kwamba tunapoamua kufanya kitu hatufanyi kwa kubahatisha. Spiritus kama wanaanzisha shule, kama ni kubahatisha papa asei, ondoka, funga shule yako. Kama unafanya ukibahatisha, acha. Unafanya iwe yenyewe ni uinjilishaji.
mtu aseme kwa nini hawa wafanikio hawa wasifaniki wasifanikiwe. Ndio ujumbe naomba ndugu zangu wapita usariva na wengine wengi ambao tutawaomba muwaite waweze kuona haya mazuri mnayaishi na kutangaza. Waiteni kabisa, waambie nia sio kuchanga fedha. Nia ni kutengeneza umoja unaofahamu umisioni wa hawa Holy Ghost Fathers. Katika umisioni huo tuchangie kile ambacho Mungu ametupatia. Kwanza kabisa ubunifu wenu. Kwanza kabisa ile teknoloji yenu. Ukijipa teknolojia umenichangia kitu kikubwa tu. Wengine mnasema mko mabenki mnawekeza. Sisi tunaweka pesa benki inakaa miaka miwili eti ni saving. Sasa sisi tunataka huo uzoevu wenu katika kuwekeza. Sio kama tunatafuta mtuletee pesa. Pesa ipatikane kwenye miti. Pesa unaifanyia kazi. Unasikia ndugu yangu? Tunahitaji mtu wa kutupa maarifa. Mna pesa hapa. Pesa ya kujenga shule hii utaitumia kwa mwaka moja mzima. Kama unahitaji unaitumia miezi mitatu. Ile ambayo utumii, lete tukuwekee uzalishe, usio muombaji. Ni elimu ya namna hiyo tunataka. Ndio tunaomba kwenu. Atuomi michango ya fedha mje mkatuchangie tu. Baadaye mtatukimbia ama sivyo? Kitu ambacho naogopa kuambia watu waumini wangu pale Zanzibar ni kwamba wasiniweke katika michango ya kukusanya fedha pamoja na umasikini wangu. Sipendi, kwa sababu kesho nikikuona umaahidi shilingi 500 alafu nikaja nikaambia hujatoa, ukinyona kesho unakimbia. Nadanganya? Unanyonya kesho askofu napita, unasema askofu yule napita sikutole mchango na unaanza kukimbia. Hatutaki tufike huko. Naomba huu mchango wenu ndugu zangu na upendo wenu uliotuonyesha katika shirika letu na upenda na ubariki, na naomba uendelee katika kujenga ile injili iwe ndio msukumo wetu. Waiteni wengi mnavyoweza. Na pale panapowezekana, msikubali tu mjitenge ni usariva tu. Kuna wengi watatamani hiki kitu. Wakati mtakapokuwa na mlezi ambaye atakuwa anakutana nani mara kwa mara, mtakuwa mnaenda hija, mtakuwa mnafanya holiday zenu wenyewe na wake zenu na familia zenu, hakika kuna wengi watatamani hiyo. Mtakapokuwa na semina za mambo ya familia ya sasa na changamoto za familia, hakika wengi watapenda kujiunga nanyi. Msiwakatae, muone kwamba ni injili. Napenda kumalizia kwa kuwashukuru nyote kwa kuja na kushiriki haya mazuri. Napenda kuwashukuru sana ule moyo wenu wa kujitoa na kuona kwamba kuna ulazimu wa kukutana ni kubwa mno zaidi ya ule mchango ambao tulikuwa tumetaja. Naomba ndugu mwenyekiti usipeleke dhana kwamba tunawataka nini wewe na miradi wenu sana. Naomba tumpigie baba askofu makofi na vigelegele. Ya basi, baada ya maneno mazuri kutoka kwa baba askofu na mafundisho ya ukweli kabisa, nipende tu kuambia kwamba baba askofu ni askofu pekee nilimuona amepanda mtumbwi kutoka Zanzibar kuja pale Bagamoyo. Sijawahi muona mwingine hata siku moja. Alafu niwaambie jina lake la utani akiwa na maskofu wenzake. Nilikuwa napita pita tu nikasikia anaitwa ni mufti. Yeye ni mufti wa Zanzibar akiwa na maskofu wenzake, ndio jina lake la utani. Basi naomba nimkaribishe mwenyekiti wa alumni kaka yetu Aloisi aweze kumshukuru baba askofu na kutupa neno la shukrani. Karibu sana. Asante sana bwana Chami. Namshukuru sana baba askofu. Nakushukuru lakini si sana. Umetuvurugia ratiba yetu. Nafikiri wengine watafurahi wale ambao walikuwa wamejiandaa kuchanga chochote kwa ajili ya miradi ambayo tulikuwa tunatakiwa kuifanya. Lakini baada ya kumsikia baba askofu, nafikiri tabiti heshima aliyosema imetuingia na naona nyuso za furaha kila mahali. Bila shaka tuyafuate ambayo ameyasema kwamba miradi iwe namba 2. Namba 1 ni kuelewa kanisa, kujenga imani yetu na hasa kulelewa shirika la Holy Ghost, na mambo mengine yatafuata. Kwa hiyo sisi wana wapita USA Seminary
sijajua kwa nini hajapenda alumni, lakini tumejiita alumni kwa wale ambao wamesoma hapa. Tutakaa na kujaribu kurearrange our thinking, kurearrange our plans. Nafikiri ni wazo zuri kabisa ambalo litakuwa ni mwongozo mzuri, na bila shaka tutapata wanachama wengi zaidi. Kama tulipoongea na Father Provincial kipindi tulipokwenda kumuona, lengo la jumuiya yetu alikuwa kwenye michango. Hilo tuliamua kuliacha tangu mwanzoni kwa sababu tulijua tutafika mbali. Na nashukuru kwamba Baba Askofu na ameliwekea msisitizo. Kwa hiyo nafikiri tutajitahidi kuunganika zaidi na kuwakamata wale alumni wengine zaidi na kupanua, na tuweze kufanya yale ambayo ningependa kuyafanya. Swala la miradi, swala la kuibarisha usarifa litakuja namba 2. Basi ningependa kumshukuru sana Baba Askofu pamoja na mapadri wengine wote na wageni wengine wote ambao wamekuwa pamoja nasi. Karibuni sana, na tunategemea tutakuwa pamoja siku si nyingi. Msifu Yesu Kristu. Kristu, wala hata kwa matatu moja. Baada Baba Askofu kuongea, waongea mengi amekava. Amekava mengi ambayo tungeazungumza. Labda kuna kitu alikizungumza, akalizungumza juu ya mlezi. Kama unahitaji mlezi, unahitaji mtu kutembea na nyinyi pamoja kuongoza kwa lea. Kwa hilo tulifikiria mapema kabisa. Na kwa hivyo ningependa kuwasomea email hapa ili mwelewe kwamba alichokuwa anaongea Baba Askofu, Roho Mtakatifu alikiongoza vile vile tukafikiria. Hello Father Amandus. Asante kwa ujumbe. Niko na hao ndugu tangu mwanzo. Napata communication zao mara kwa mara na vikao vingine wanapofanya kwa simu, na bahatika hata kwa salimu. Nilipokea ujumbe toka kwa Alois Kilasara juu ya kusimikwa rasmi au niseme kuzunduliwa kwa kikundi hicho cha hapo Januari 25 manake leo. Natamani sana ningekuwa pamoja nanyi kwa tukio hilo muhimu. Nashukuru kwa kunipa jukumu la kuwa nao katika hiyo safari. Naamini halina shida hilo, ila kipindi cha mpito kitapaswa kuwapo. Labda mawasiliano kwa njia ya mtandao kwanza. Asanteni sana. Moyo mmoja na roho mmoja, Padre Vodi Shao. Na msaidizi wake alikuwa Father Mringi, rector wa hapa. Nisingependa kumaliza kusema bila kumgeukia mwalimu. Asante sana mwalimu. Umekaa hapo kweli. Alinifundisha hesabu vile vile hapo. Mr. Mrema, Mr. Mrema vile vile, mmekaa hapa muda mrefu. We don't want to take your presence for granted. Najua ungeenda kwenye mashule mengine, lakini kwa sababu ya upendo wenu mkubwa, niko tunapokutana hapa, napenda kusema kwa namna ya pekee, asanteni sana. Na vile vile kwa alumni, tunataka tuambie province ya Tanzania, tuko pamoja, na mna baraka zote, ni pamoja na Baba Askofu. Asanteni sana. Sorry, kuna kitu tulisahau. Baba Askofu alikuwa wape badges viongozi. Kama viongozi wanaweza wakaja hapa mbele, viongozi wa alumni, tusalumne. Mtakatifu. Tunawaomba wabebe huyu Roho Mtakatifu kama ndiye alama ya uishaji, mtakatifu zadi na alama ya uhai katika imani yetu. Watu watawaita ni mapari, waelezeni maana wake. Sisi sio mapari, lakini ni mitume wa kile mapari wanachotangaza kanisani.